hapana, kwa nini wasiostahili wapo? Na kama jibu ni ndio, kwa nini wengine wanaishi vizuri na wengine tunateseka? Asikuze. Emanima. Minos. Nikiti. Nimeipoteza familia yangu. Nimejipoteza na mimi mwenyewe. Nusuru yangu ni kuwa macho mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa nini mimi? Kwa nini? Japo Emanima, inozi, tazikuzi, likidi, zatazi.
Wajaki. Inakuaje ndugu yangu? Ah, shwari vipi madari? Ah, sawa ka, shwari. Ah, shwari mwangu. Nakuona. Anaenda town mara moja msanyi harakati. Ah, basi mwangu mimi niko hapa nimekulia. Ah, poa poa. Baadaye. Poa poa. Oya, madali. Oya, bora madali. Oya, madali, madali. Oya. Kuje maka fanyaje huyu? Oya, bora boda.